washukuru uongozi mzima wa Mbeya City pamoja na mashabiki. Mtakumbuka maneno yamekuwa mengi kwamba wao si wachezaji wanadai mishahara, si wachezaji wanadai bonus. Mimi ndo mtaiki meya wa jiji la Mbeya na ninawahakikishia wachezaji wamelipwa mpaka mwezi wa 4 mwaka 2023 mishahara, hakuna mchezaji hata mmoja anayedai. Lakini wachezaji bonasi zao zote ambazo kwa wanatudai wamelipwa, hakuna hata bonasi moja wanayotudai. Sisi tunafanya kazi kwa malengo. Tunajua jasho ambalo wanafanya wachezaji. Na sisi ni watu wa mpira, tunajua maana ya mpira. Hatuwezi kuacha tukao tunalimbikiza madeni. Wale vijana wanafanya ile kazi, wana familia zinawategemea nyuma yao. Kwa hiyo maana sisi tuwaekee mazingira mazuri ili wanapoingia kiwanjani asianze kuwaza kwa haya maneno sio ndio wanadai mishahara. Haya ni maneno ya kitoto ambayo hayana msingi. Hakuna mchezaji hata mmoja anayedai mpaka mwezi wa 4 2023 fedha zao zote wamelipwa. Haya maneno muyaamini yanatoka kwenye kinywa sahihi, kinywa cha msaiki meya ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Msisikize maneno ya mitaani kwa propaganda za kutaka kuvuruga. Na ndugu zangu, huu ni wakati wa sisi kushikamana. Huu sio wakati wa kwanza sasa kutupiana madongo. Huu ni wakati muhimu sana kuonesha umoja wetu. Kila mmoja anaumia na Mbeya City. Ni mnaweza kuona pengine huku watu wamekaa lakini hamjui saa zingine tunawanyima mpaka familia zetu kula kwa ajili ya Mbeya City. Tunaingia madeni kwa sababu tunataka tusafishe Mbeya City iwe safi. Tunakubali kufanya jambo lolote lakini kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Tunaumia sana timu inapofungwa. Hatupendi kabisa kuona hivi. Lakini leo watu wanaona kama baba sisi tumekaa huku juu, si msaiki meya, si mkurugenzi, si nani, si sales. Jamani, hii timu sisi tunaumia kweli kweli. Kama wanavyoumia wachezaji. Wachezaji wetu huwa wanaumia mpaka wanalia kufungwa. Msio tu msaiki meya hapa anapanda kwenye shangingi wanasema anatembea na furaha, hapana. Mimi Mbeya City huwa naumia sana. Mimi timu yangu ya kwanza Mbeya, mimi nimeacha ushabiki wa Simba na nishabikia Mbeya City. Ni kama vile nimeipa talaka Simba. Mimi Simba na Yanga niwapa talaka, mimi timu yangu ni Mbeya City, niwaambie kabisa. Kwa hiyo mwe na imani kabisa kwamba tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya manufaa ya wana Mbeya. Sasa huu ni wakati wa kushikamana, sio wakati wa kuanza kuvurugana. Tushikamane kwa pamoja, twende kwa pamoja. Tuimbe wimbo mmoja ili tuweze kufanikiwa katika mechi ambazo zimebakia. Na mnaona jinsi gani Dr. Tulia alivyofanya. Hili jambo ambalo alifanya Dr. leo, alifanya mheshimiwa mbunge, ni jambo la kuhamasisha kutoka mitaani kabisa, ameanzia kule chini mitaani. Jambo ambalo pengine hata sisi hatukulifikiria, lakini Dr. anafikiri, ndio maana akaitwa Dr. Ndio maana kama mbunge ambaye mbunge mwenye mawazo hadi ajua akafikiria jambo kwamba mshabiki ni mchezaji namba 12. Sasa hivi tusimsahau mshabiki. Twende tukaanze na washabiki kule chini. Sasa leo Dr. Tulia anaung'arisha uwanja Mbeya City. Siku ya mechi ya tarehe 24 utakuwa rangi ya zambarau tu, si rangi ya zambarau. Rangi ya papo. Rangi ya papo, mimi nimetoa zambarau. Ndio kule kwetu sangu na yale matunda zambarau tunaita. Hivyo hivyo. Kwa hiyo uwanja utakuwa uwe rangi ya papo. Kwa sababu akigawa jezi katika kila kata, washabiki wakaja wakavaa jezi. Na shabiki unapoa hiyo jezi, manake wewe unatakiwa uje kiwanjani. Na tumemwambia tayari nani sio wetu. Kiingilio hata kupandisha, kiingilio kitabaki kile kile shilingi 5000. Hatutaki kupandisha. Lakini sio tu pamoja. Kiingilio kitabaki 5000 ili mashabiki waje kwa wingi. Kwa sababu 5000 unavyoitoa, unaichangia timu yako. Watu wanasema leo kwa sababu anakuja Yanga tufanye 10000. Ah, tunafanya 5000 ile ile ili uwanja uwe zambarau tupu. Na watu wakiingia waone kwamba kweli wachezaji wakiingia wakiona uwanja umeenea rangi ya papo, moyo wao utakuwa unahamanika kwamba hapa leo hatoki mtu. Kwa lazima tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo daktari akajitoa katika hili jambo kubwa sana, kwa sababu sio jambo dogo. Ndugu zangu, leo kata 36 ukagawa jezi hata 20-20 katika kila kata, ni jezi ngapi, ni bei ngapi, ni shilingi ngapi umetoa? Kwa kazi inayofanya ni kubwa, lazima tuthamini kazi yake, tuone kwamba huyu dada amejitoa kwa nafsi yake na mali yake. Na yeye ana shida ya pesa, ana familia, wanahitaji pesa zake, lakini anawekeza kwa wana Mbeya. Moyo wake kwa wana Mbeya, katoa moyo wake na mali yake kwa wana Mbeya, watu wa jiji la Mbeya. Anapambana katika kila nyanja. Ukienda kwenye barabara utamkuta, ukienda kwenye shule utamkuta, ukienda soko, yani kila mahali Dr. Tulia hajaacha mahali. Akisikia mahali kuna tatizo tayari anatuma vijana wake, nenda. Yeye hayupo, lakini vijana wapo wanafanya kazi. Kwa ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja. Hili jambo ni la kwetu pamoja. Mbeya City ni ya kwetu pamoja. Mbeya City inapokuwa katika ligi, tayari Mbeya tunanufaika, kwa sababu inapokuja kucheza michezo, timu zingine zinakuja kucheza na sisi, kwa mfano Yanga, Simba, Azam, Geita, sio timu gani, mji unahamanika.
biashara zinaongezeka. Sababu hii ni tayari katika uchumi wetu ambao unakuwa. Na leo Mbeya City ni timu ambayo ndio timu yenu wananchi wa Mbeya, ni timu ambayo ina mapenzi yake. Ndio kila mwana Mbeya awe najua anajivunia, imebeba nembo ya Mbeya, imebeba jina la Mbeya. Kwa hiyo tuwe pamoja. Huu ni wakati wa kushirikiana, wakati wa kuwa pamoja, wakati wa kujenga mawazo, kila mmoja kwa namna yake, kwa mbinu zake, kwa utashi wake, kila mmoja hakikishe kwamba anafanya analoliweza ili Mbeya tubakie tuweze kufanya vizuri na tuweze kubaki. Na imani yetu kubwa sisi kama viongozi tunapanga, tumejipanga, tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba hizi mechi zinazokuja mbele yetu tunafanya vizuri ili timu yetu endelee kubakia. Hatukubali Mbeya sisi kashuka. Na mimi huwa nitaona aibu sana, nitaona fedheha sana. Yaani mimi nimekuwa mea Mbeya sisi imeshuka, kwa kweli itaniumiza sana. Hata kazi zangu, fanyaji kazi wangu. Wageni walikwa, mashabiki wa Mbeya City, viongozi wa Mbeya City, kama mwenyekiti wa matawi ya Mbeya City, niseme natoa shukrani zangu za dhati kwa tukio hili ambalo limeendelea leo. Nina imani huu ni mwanzo. Timu yetu ipo na itazidi kuwepo. Yamkini sisi tutazeka, lakini timu yetu itazidi kuzaliwa upya kila kuitwa hapo leo. Zoezi kama hili likiwa endelevu itapendeza zaidi, na nina imani kila mwana Mbeya atatamani kuishabikia timu yake ya Mbeya City. Mwisho niseme tusiishie hapa. Tarehe 24 tuna jambo letu Sokoine, tuungane kwa pamoja tukachukue pointi 3. Na baada ya tarehe 24 nina imani tuna mchezo wetu wa mwisho dhidi ya ndugu zetu KMC. Kwa msimu huu hatutakuwa na ndugu. Kila aliye timu iliyo ligi kuu Tanzania bara ni adui yetu, kwa sababu tunahitaji pointi 3 kutoka kwao. Hivyo baada ya zoezi la tarehe 24 niombe viongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, viongozi wa Tulia Trust, tuungane tena kuhakikisha tunakwenda kuchukua pointi 3 kutoka kwa KMC. Mwisho niseme nashukuruni sana. Asanteni kwa kuliona hili, ni jambo la msingi na sisi tunalipokea kwa mikono miwili.